imani gani? Ona saizi, it's almost watu wanafaa kwenda mashule. Barua yangu inasema I'm supposed to go to school on Sunday. Hey, so by vile niko driving nimeboeka, what do you suggest? Umeitwa university gani? Baraton. Ah, umefanya vizuri. Naona hapa ulipata A. I love you too. My queen. Thank you. The only lady. Sina nikia vizuri, babe. Hata wana nikia poa, babe. I like this man. Chris. Mambo. Poa. Oda ni nani? Hata kama alipita vizuri, nini namzuia kusoma? Lazima asome. Mungu asante kabisa wewe. Sasa mama, kwa sababu tunazunguka kwa boma mbalimbali ambazo watoto walipita. Sasa si ubaki vizuri. Asante sana bwana mkubwa, mtoto wangu. Asante kabisa. Asante kwa kukumbuka mtoto wangu. Ndio future ya kesho hawa. Yeah, you know I like to see you shine. Like the way you're shining today. You know, your place? Yeah, my place. At least kujuana kidogo hivi. Hey baby. Hi, how are you? Oh, I missed you. Thank you. I saw you from a distance and then I thought like I should just come and see you. Who is she? Of course. In a nipa feeling like you have so many girls maybe. And then usually draw attention to many girls, of course. Okay. There you sing, there you play the saxophone maybe. Usually play that thing so perfectly. Which one is for that? Why not? Keisha. Me again. Hellen.